Sawa, mam, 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 kuja. Eh, tunafanya TikTok, sindio? Situlie, situlie, mendo nakuonyesha mam. So, hii wimbo, hii ni wimbo, sawa? TikTok ni kumia ni kani, Facebook, una dance, dance, watu wata like na comment. Dance, comment. So, hii wimbo naenda raisa. Tutapata pesa ngapi kwanza, unacha hii fitu lazima ni chue. Hakuna mam. Hakuna pesa, sawa, unafanya ya nini? Mams, you should get to dance, like, oh. Ni challenge inafaa mtu wakwena mama. Najibamba tu, sindio? Sawa, so, sawa. Unafanya hivi, easy, sawa? Unafanya hivi, mkono. Sini Catholic nye nafanyanga tu hivi. Sawa, we unafanya tu kama Catholic. Hivi, hivi tu, ehe. Ni sawa, ni sawa, sasa situlie nkoeshe. Hili nani, ehe. Tuede. Mam, unisikize tu kidogo. Nakusikia basi, nakusikia pepe. So, kifanya hivi, unashika hapa. Nashika kwa, bora nashika kwa moya. Muna ningisha Illuminati. Nisha wapata, nime tik, tik, tik. Muna ingisha Illuminati. Unashika hivi, then unafanya hivi. He, wamefunga roho. Unafanya hivi, alafu unafanya hivi, siye ni kufunga roho. Mam, ama, kitu ni hizi. Kocha kwanza, umefanya ache, punionyeshe tena. Hivi, ehe, hivi, eh, hivi. Unachinyonga. Kuisha kabubu, nini mbano unachinyonga kabubu? Mam, sijinyongi, hapa hakuna kamba. Tunafanya TikTok. Oh, ni dance. Mam ni TikTok tunafanya sawa. So if, ni easy, ni easy. Unaangalia hii kamera. Aya. Ukiangalia hii kamera, I look at the camera. Kwa unaanza na hiyo dance ya Catholic. Ya Catholic. So tunaenda Catholic. Aha, good mam. Alfajiri ya kupendeza. Ni sawa. So ni Catholic, Illuminati, kujinyonga. Sawa. Ungefanya tu hivi pas kama ni Catholic. Ah, wewe mam fanya yangu. So twende. Catholic. Catholic. Illuminati. Sasa si wendo umeita hivyo, hiyo ndiyo dance itaitwa hivyo. Sasa tuende. Kabugi tuingia Illuminati saa hii, kabugi shuwa. Mami, kashindwa hii dance na ni challenge. Una mix aache Catholic na Illuminati. Basi ni sawa, kanisa na shetani. Si Mungu anachukia shetani saa kabugi. Kabugi mini meokoka chameni, kabugi nini. Mama, ona. My family is covered by the blood. Si Catholic ni ya Mungu. Hey. Inapiga Illuminati. Hey. Atu nyana jinyonga pia. Oh, tunapiga Illuminati. Tuende sasa mama. Ungasema hivyo. Doi kamera. We are fighting the devil. Tuende. Catholic. Alfajiri ya kupendeza, nisa kuchema. Lakini sasa mamu unamaliza mbio mbio. So ni Catholic, Illuminati, nyonga. You kill the devil. Ah, tuende mamu tufanya. Tuende pass. Catholic, Illuminati, unajinyonga. Sasa tuanze challenge. Tuanze challenge. Sao. Tuende. Mara moja tu. Catholic, Illuminati, unajinyonga. Sawa mamu, kosa. Thank you mama, asante. Unaweza. Nana mimi ni TikToker. Ni sawa. You pay me 200. It's okay mom, thank you. Malisa haraka urudi kwa nyumba. Hata ija record.